Ikiwa ni siku moja tu baada ya kupokelewa kwa ndege mpya aina ya Boeing 787-8 Dreamliner iliyonunuliwa na serikali kwa lengo la kuimarisha usafiri wa anga na kukuza uchumi hapa kisiwani Zanzibar, historia imeandikwa. Ikiwa ni baada ya kupokea ndege aina ya Boeing 747 ROSSIYA kutoka shirika la ndege la Urusi, ambapo imewasili ikiwa na watalii zaidi ya 500 pamoja na ndege kubwa ya Qatar Airways 787-800 Dreamliner yenye uwezo wa kubeba abiria zaidi ya 200. Viongozi mbalimbali wa serikali wamejitokeza kupokea ndege hizi, wakiongozwa na waziri wa nchi ofisi ya Rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, Isa Usigavu. Kurudia ndege hii inatoka Russia. Kwa yote hii, wageni wanaotoka Russia wataongezeka na sisi tutakuwa tumeongeza eneo na wageni wanaokuja kwetu. Kama tulikuwa tunapata wageni na nchi 50, sasa tutakuwa tunapata wageni kwa zaidi ya nchi 50. Kama tulikuwa tunapata wageni kwa nchi 70, sasa tutakuwa tunapata wageni kwa zaidi ya nchi 70. Naibu Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, Mohamed Ahmada, amesema ujio wa ndege hizi ni jitihada za Rais Dr. Ali Mohamed Shein kuboresha miundombinu ya uwanja wa ndege. Kutokana na juhudi zake, tumetengewa Tanzania shilingi bilioni 61 kwa ajili ya kuimarisha ndege, na tuna imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jengo hili tutamaliza na vile vile itapelekea kupata ndege nzuri zaidi na kubwa zaidi kuja kutua Zanzibar. Kwa upande wake, Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Mahmud Thabit Kombo, amesema ndege hiyo ya Boeing 747 ROSSIYA itakuwa inasafirisha watalii kwenda Zanzibar mara moja kwa wiki hadi mwisho wa mwaka huu. Na wamenijulisha wenye kampuni ambao wako hapa, ndege zote 10 zijazo, wiki 10 zote ziko full, hakuna tiketi kimoja, hakuna, zimeshajaa. Na ikifika Januari 12 Januari wanataka kuongeza ndege nyingine, yani 2 kwa wiki. Na ikifika mwezi wa Machi wanataka kuleta 3 kwa wiki. Kwa hiyo hawa tukenda nao hivi kwa mwezi watakuwa wanatuletea wageni zaidi ya 1400 mpaka 1500 kwa mwezi. Ukichukua hiyo kwa mwaka, takwimu zetu zitakuwa zimeongezeka kwa 60,000 kwa mwaka. Waziri Mahmud ametoa wito kwa wananchi kuchangamkia fursa za utalii ili kufanikisha dhana ya utalii kwa wote. Ujio wa ndege hizi zikiwa zimebeba watalii zinatimiza idadi ya watalii zaidi ya 500,000 kwa mwaka. Kutoka kisiwani Zanzibar, mimi ni Somo Mavura.